bora tuone. Hiyo lami imeenda kwa pasta. Eh, mi nyota niko nayo jamani. Unafikia kama sina nyota. Unaweza tembea hata nyota ya kutembea pia ni nyota jamani. Si basi munilike watu 391,93 likes. Aki nyinyi watu ni wachoyo. Nyinyi hata ndio mnanga nyota kabisa. Juu nyinyi ni wachoyo hata kwa likes. Eh, imagine nyinyi watu maka like mnaninyima. Eh, na simu ko na roho mbaya. Eh, nyinyi hata ndio mnahitaji mpewe nyota. Sasa huku nyuma hivyo ndivyo kunaonekana. Thank you wenye wana like mbarikiwe sana. Mungu awapatie nyota zenu mashetani wamechukua. So tunaenda pole pole tu. Eh? Ndio tristi Mungu atasikia maombi tupata nyota ya kununua hata gari tu. Fuatange konfo ina gari. Ama ni aje? Eh, simlike jamani. Sawa, thank you. When you may like, thank you. May Almighty God bless you guys. You mean a lot to me guys. Without your support, singekuwa hapa. Nyota ya likes sina yenyewe. Hiyo nimekubaliana na wewe. Lakini seti sina nyota. Nyota nakuanga nayo. Ni kama shetani amekuzaa watu wenye wamekataa kulike. Hao ni kama ni shetani anatumia wamekataa kulike. Eh, lakini shetani ni mbaya jamani. I think guys, if I'm not wrong, hizi ndio guests. Hizo ziko hapo ndio guests. Si mnaona? Hizo ni guests ziko hapo kama sijakosea. Mimi nyota ninayo. Jo ni nyota. Akezia nyota already niko nayo. Unafikia wewe kutembea hii distance yote? Kama sina nyota ningekuwa natembea. Huwezi. Eh? Nyota yangu si ya kutembea. Natembea kwa muda. Let me tell you guys, don't lie to yourself. Hata wale wenye wako na magari, walikuwa wanatembea at some point. Walikuwa wanatembea mguu. Walikuwa wanakaa hivyo kama hawana kiatu. Mungu akawabariki wakanua. So usiona mtu akitembea useme hana nyota. Nyota yangu itakuja. Nothing comes without hard work. You must work hard ndio upate. Hata wewe mahali upo saa hii, kuna mateso mlipitia familia yenu mpaka ukafika mahali umefanya nini umefika. So, kila mtu anaanzia zero and nobody anaanzia kutoka juu. Unless kama kwenu ni mtajiri ukazaliwa ukapata babako na mamako wako na mapesa. So, wewe uko ipitia nini? Eh? Na ukipanda gari lazima utashuka. Ukipanda gari lazima utashuka. Ukao kijua hivyo. Na usijione wewe uko na nyota kuliko mwingine. Mungu aliyekubariki pia atambariki unless kama shetani ndiye alikubariki. Kama shetani alikubariki, mimi pia siwezi saka shetani wako anibariki. Raila yuko, nyi watu wenye mnashinda mkiuliza kwa wapi, I don't like something yenye sijui. Raila amekuwa huko, bila sisi tumeachwa nyuma kutembea, tunaingia kanisa hako. Hata unaweza shtukia leo nikitembea hivi kesho unione nikiendesha gari. So, never look down on someone. Huyu ni bibi ya pasta. Bibi ya pasta ndio yeye anapanda hivyo. Bibi ya pasta ndio yeye anapanda hivyo Sara. So you people wenye wanaona ni kama wengine hawataibarikiwa. God blesses everyone at his own time. Eh, kwani ni kama tena wametoka? Hatutaweza kukimbia jamani. Nimechoka. Ni kama baba ametoka tena. Magari ndio zile zinatoka. Ndio hizo zinatoka. Ah. Jamani. Hata ungeomba lift, singeomba lift jamani. Huko nimebaki niwaonyeshe huko ndani. Mtashinda mkiniambia, "Oh, si pia tu kuona nyumba vizuri." Oh, sipi what? Ndio wale wanatoka. Umeona? Makezi, guys, nilifura miguu singeenda ya Makezi. Nikaopti kuacha. Baba ndio wale wanatoka. Wameingia kanisa wakatoka. Aki guys, aki nyinyi watu mnafikianga hii kazi ni rahisi. Hata wewe upewe mwenye unasema tufanyaki vizuri. Wewe utapewa kesho yake utawasema urudi ufanye. Utaepa tu. You will never come back. Yo baba wanatoka. Umeona? Wacha nitege somewhere hapa hivi muone wakitoka.
hivi hawa wanatoka.